hiyo ya Jumamosi pamoja na Jumapili. Karibu sana, na nikwambie takie sasa hivi uendelee kutigia Triple A FM. Narejea kwa muda mrefu kwa ajili ya kuendelea na mazungumzo hapa ya kumalizia kwenye upande wa sports. Kisharina mleu. Tuko ndani ya Triple A. Mwataka kusemaje kishari? Tunasema hivi. Unakuja hapa Arusha alafu sisi Triple A mseto tutakulia hapo. Yaani nakusubiria hapo mseto kabla hujateremka kwenye costa lako wewe. Tutakulia hapo mseto. Alafu na nyinyi mnakuja na usafiri wa jumuiya. Haki ya Mungu mwambie dereva na conductor waeke Triple A FM. Frequency ni 88.5 mseto. Si ndio? Embe. Mtakubandika kibao cha kidari wewe. Haki ya Mungu talamba kofi. Na ngwara juu. Ipeka poa sana hiyo bwana.